Na wanavyofunga wale ukiwasaga ndio unapata Shadrack Kiboka moja. Ile goli alilofunga leo. Ile goli la kiwango vibaya mno. Unajua amefunga ile goli Lionel yule Lamine Yamal ameriposti goli la Shadrack Kiboka. Kaposti saa ngapi ushe? Jamani, kama mna simu ingieni angalieni. Kwa nini tunatumia nguvu? Kamposti Shadrack kwamba Shadrack Kiboka where you are the one of player top player. This is a greatest goal. Lamine Yamal kaliposti goli la Shadrack Kiboka mede. Umenielewa? Alafu goli unajua la Albert Kangwanda limepostiwa na nani? Karibu mwana michezo, na tumaini unaendelea vizuri na ujambo kabisa. Uchebe sasa unaona kaka unazidi kunenepa. Kisa matokeo ya Yanga. Of course unajua sometime harakati za maisha unajaribu kupambana, unasema maisha magumu, lakini ukija kuifikiria Yanga unajikuta umemaliza matatizo yote, kwa sababu Yanga ndio solution ya maisha magumu. Kwa hiyo ukiona unateseka sana, njoo Yanga unatibiwa tena kwa bila gharama yoyote. Huku ni bure. Cha msingi tu kiingilio chako tu cha kuja kuangalia Yanga inavyocheza. Kama hivyo unaona mimi nimekuja hapa nilikuwa na mkopo bwana. Alafu mtu aliyekuwa anadai alikuwa ananisumbua balaa. Mpaka nikasema bwana kichwa leo kinauma sana. Ndamaliza hii siku salama kweli. Siji kawa inasubiriwa siku yangu. Ila ninavyotoka sasa hivi uwanjani kichwa kiumi, nimesahau kama nadaiwa. Umenielewa? Nimeshasahau. Wewe kwa magoli kama yale mwanangu. Hata ngoja kwanza. Jana mimi nilikuwa naangalia Liverpool na pamoja na West Ham. Newcastle. Oya. So alifunga magoli manne. Mawili. Kidogo. Man U kidogo kama nani Liverpool. Kidogo kama litaka kufanana na Yanga hivi. Aina ya pressing tunayoifanya sisi. Ila sisi tulichomzidi Man U zaidi, tunafanya mgandamizo wenye faida, tunafunga magoli. Umenielewa? Yaani mpinzani hapati auweni ya kupumua. Halafu tunaruhusu labda kidogo vimagoli, yani kamoja, lakini tunakuwa tumemtesa, tumemsulubisha. Umenielewa? Hiyo ndo la ya Yanga. Kwa hiyo migoli kama ile jana Liverpool sijaona amefunga goli kama la Baka. Jana Liverpool sijaona amefunga goli kama la Kangwanda. Umenielewa? Jana Newcastle sijaona. Umenielewa? Wamefunga goli kama la Albert la Peter Shashaman. Sijaona Newcastle akifunga goli kama la nani? Shadrack Kiboka mede. Kawaida sana lipi? Lile la Baka. Bro, nenda pale Madrid ba. Le goli alilofunga Baka. Nisifananishe na hapa Tanzania, hapa hamna. Umenielewa? Hapa kuna upuuzi tu. Umenielewa? Yaani kwa hizi timu nyingine 15 kuna upuuzi. Ila ukienda pale Madrid, mchukue magoli anayofunga Rodrigo, chukua goli analofunga Kylian Mbappe, tafuta magoli anayofunga nani pale Barcelona. Pale Madrid pale. Washambuliaji wao kuna Kylian Mbappe, kuna Rodrigo na nani? Vinicius Junior. Yale aina ya wanavyofunga wale ukiwasaga ndio unapata Shadrack Kiboka moja. Ile goli alilofunga leo. Ile goli la kiwango vibaya mno. Unajua amefunga ile goli Lionel yule Lamine Yamal ameriposti goli la Shadrack Kiboka. Kaposti saa ngapi ushe? Jamani, kama mna simu ingieni angalieni. Kwa nini tunatumia nguvu? Kamposti Shadrack kwamba Shadrack Kiboka where you are the one of player top player. This is a greatest goal. Lamine Yamal kaliposti goli la Shadrack Kiboka mede. Umenielewa? Alafu goli unajua la Albert Kangwanda limepostiwa na nani? Nipe hiyo. Watu mbona mfuatilia hivi tu? Mnakosa uondo. Umenielewa? Goli la Albert Kangwanda kaliposti mwenyewe kabisa Kylian Mbappe, kakiri kwamba this is the big goal. Umenielewa? Alafu uje uangalie goli la Shadrack Kiboka la kijeshi. Kwenye ligi yetu halijawahi kupatikana goli la kijeshi kama lile. Linapigwa, JKT wanapiga saluti. Ushakuona magoli ya Chama ya Simba wapi? Kwa upande wa pili. Uchebe nijibu. Ngoja kwanza. Unayemsemea huyo nani yupi? Mtani wako Simba, magoli yake umeshakuyaona? Magoli gani?
Simba ngoja kwanza, msimu huu mimi nikisema toka umeanza Simba amecheza mechi 3. Umenielewa? Ningekuwa kama tunafuata sheria kweli zinasimamia haki. Umenielewa? Simba mpaka sasa hivi alikuwa hana goli mbele ya FBS. Mimi nakwambia FBS nayo simetudanganya, imetukatalia goli la Shauri hapa KMC. Hiyo FBS imempa nani beki wao yule nani Rushaina, sio kafunga goli la penalty. Nani Ismail Tula alisukuma na nani? Penalty kabisa. Penalty gani ile? Yule refa kwanza anafungiwa na adhabu juu inafuata. Kama sipofungiwa anashusha daraja. Unasemaje hapo sasa? Simba unaanzaje kumfananisha? Kwamba leo hii tukichukua kama kweli tukianza kureview matukio mwanzo mwisho, umenielewa? Simba hana goli kwenye ligi mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Simba hana nini? Hana goli. Umenielewa? Ila kwa kuwa tunaenda ligi kivyetu ndio maana tunamwona Simba kama ameweza kushinda. Na yote hii kwa nini? Simba awe karibu na Yanga. Akiwa mbali na Yanga Simba hatajisikia raha. Si umenielewa? Leo hii ukiangalia ndio maana wao nawaambia Simba ana kawaida kumkopi Yanga, lakini anavyopesti sasa anapesti vitu vingine. Anapesti vibaya. Hadi mimi wao anafeli kwenye kupesti. Umeelewa? Kukopi sio dhambi. Je, unapesti vipi yale material? Yanaenda kama vile inavyotakiwa? Kwa Simba kwenye kufananisha na wachezaji wetu, iondoe kabisa dhana chafu. Umeelewa? Huwa tunaitaga ni mchezo mchafu. Si umenielewa? Si umenielewa? Kwa Simba hebu muondoeni kabisa, wekeni kando kule. Simba ambaye amezidiwa na JKT, unaanzaje kumfananisha na Yanga? JKT tena? Ndio, Simba kazidiwa na JKT. Vipi? Hata kinidhamu. Kwani unabisha? JKT hajapata kadi nyekundu ila Simba anapata. Ndio. Sumaona sasa. Wewe mwenyewe umeshaona matokeo. Lakini JKT ana kadi yote nyekundu michezo 3. Hana. Simba lakini si bahati mbaya kwenye mpira. Simba ni bahati mbaya kwenye mpira. Sio bahati mbaya, kutenda kosa si kosa, kurudia kosa. Kwa unataka kusema nini sasa? Kusema hivyo. Ndio maana anasema hivi, hata kwenye Biblia imeandikwa. Umenielewa? Hata ukienda mahakamani kuna kifungu cha sheria kinasema hivi, kama ulipiga mara moja kisu kap ukudhamiria, ilo ukapiga pap ukachomoa pap, wewe ulidhamiria. Sasa Simba kahalalisha mara ngapi? Make ndo training ambayo wanaifanya kwenye mazoezi. Make mchezaji anakuja kudeliver kitu ambacho wamefanyia nini? Mazoezi. Make Simba wao wanajifunza kwamba bwana, ukikutana na timu penzani tuwaumize. Make hawana malengo mazuri na wachezaji wetu wa ligi. Kwa inatakiwa vilabu vingine vinavyokutana na Simba viwe vimefanya mazoezi ya kutosha ili visije vikapata madhara. Kuna mabondia ujabari, uliona? Kuna uduchu. Umenielewa? Mmeona pale kuna umligo. Sasa hivyo vitu gani? Kwa Yanga unaviona? Kwa Yanga unaviona? Kwa JKT unaviona? Getageld unaviona? Namungo unaviona? Wai wao tu. Hapo wanajiita timu ya pili kwenye ligi kuu. Yaani ukiondoa Yanga nafuata yeye. Inakuwaje hapo? Uchebe, tuachane na hayo sasa. Turudi kwenye jambo moja ambalo linazungumziwa sana. Tushawahi kufanya interview na wewe na ukamsifia Madivu mwenzio mchezaji Mbeumo na ukasema na ukamkabidhi jina la Mbeumo, lakini bwana afungi bwana, watu washaanza kusema amna mali hapa tena. Kwanza nikwambie jambo moja, mpaka hivi sasa hivi ninavyozungumza Yanga tuna kesi ya kujibu FIFA. Man U ametushtaki. Man U ametushtaki FIFA. Umenielewa? Kwa leo hii mimi nakwambia na kupa exclusive tumeipata hapa. Yanga tuna kesi FIFA ambao Man U ametushtaki kwamba kwa nini Yanga tumewachukulia wachezaji wao hawa watatu. Ya kwanza yao Tola Kwasi, wa pili Kangwanda na watatu anakuja nani? Check Tule ambaye ndo Mbeumo. Umenielewa? Wanasema toka ameondoka Mbeumo ndani ya Man U, Man U haifanyi vizuri. Kwa tuna kesi ya kwenda kujibia FIFA. Umenielewa? Kwa lazima tujue kutofautisha yule mchezaji kwanza anavyokuepo uwanjani ni msaada mkubwa sana. Si umenielewa? Kuna utofauti na aina washambuliaji wengine. Ukiondoa Yanga washambuliaji tulionao
kwenye hivi vilabu 15 vya kwenye ligi hakuna mchezaji hakuna mshambuliaji bora kama Mbeumo wetu. Umenielewa? Check Tule. Hakuna. Umenielewa? Kwanza ana ball control, halafu anafuata mpira. Yaani leo hii nikwambia jambo moja. Vitu anavyofanya Check Tule, kama angalie Doku wa Man City. Kama angalie Doku, mimi sitaki unafiki. Doku anapokuepo amepata nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Ana uwezo kwenda namba 11, ana uwezo kucheza namba 7, ana uwezo kucheza namba 10, ana uwezo kucheza namba 9 na akafunga na akatengeneza assist. Muangalia anapokuepo uwanjani Check Tule, ana uwezo kwenda 11 kama winga, akaenda namba 7 kama winga, karudi namba 10 hapa kacheza, lakini ana uwezo kucheza namba 9. Bado ana uwezo kudribu mpira, ana uwezo kutoa pasi kama assist, lakini ana uwezo kufunga. So kasoro tu muda. Leo ndo kwanza amecheza mechi ya pili. Uongo kweli? Umenielewa? Mechi ya ngapi? Ya pili. Hata dakika 90 hazijafikia. Sasa hebu angalia vitu anavyovifanya hivyo. Hebu imagine sasa kwamba mwalimu akaanza kumwambia kwamba nakupa dakika 45 au dakika 50. Kuna timu hapa itaacha manyoya. Kuna timu itaacha manyoya. Ulimwona alivyokuwa anakimbiza Fisto Kalamayele alichokuwa anakifanya wakati tuko naye hapa. Kuna watu walikuwa watamani kabisa kumwona Mayele akiwa ameanza. Huyu sasa ndo tunaenda kumzalisha Fisto Kalamayele mwingine ndani ya Yanga. Tunamuomba huyu Mbeumo wetu, umenielewa? Check Tule atupe tu style ya kwanza kushangilia, maana akianza kufungulia turbo hakuna mtu ambaye hata tamani kushangilia style yake. Shukrani sana. Atutafutia tu style ya kushangilia. Shukrani sana. Huyu ndo mwamba.